mumeo. No, I have no husband. La, sina mume mimi. Oh, now you have confessed. Ah, sasa umekiri. That is the beginning of revival. Huo ndio mwanzo wa uvivio. When you confess the sin, wakati unapokiri dhambi, which is the Lord is asking the church, kumaanisha Bwana analiuliza kanisa, confess your sins. Kirini dhambi zenu. I already know about your sin. Tayari nimejua kuhusu dhambi zenu. You cannot hide. Hamwezi kuzificha. Look at what happens. Tazama kinachotendeka. When she confesses her sins. Wakati anapokiri dhambi zake. The woman said, yule mwanamke akajibu, this is important. Hii ni muhimu. Because kwa sababu the moment has arrived. Wakati umefika. For you. Kwako wewe. At the end church. Kama kanisa la nyakati za mwisho. To worship. Kuabudu. The Father. Baba. Not at this well. Sio katika hiki kisima. Neither on this mountain. Wala katika mulima huu. Not even in Jerusalem. Wala sio hata Yerusalemu. But time has come. Bali wakati umefika. For you to worship. Kwako wewe kuabudu. The Father. Baba. In the spirit. Katika roho. And in the truth. Na kwa kweli. And that is why. Na ndio sababu. He wants you to receive the living water. Anataka uyapokee maji ya uhai ya uzima. Because time has come. Kwa sababu wakati umefika. When God Almighty. Wakati Mungu mkuu mwenyezi. Is now seeking. Sasa anatafuta. The true worshippers. Waabuduo wa kweli. Worship in the spirit. Wale waabuduo katika roho. And in Christ Jesus. Na katika Kristo Yesu. The truth. Ukweli. That's why. Ndio sababu. He has encountered the church. Amekabiliana na kanisa. To have this conversation. Kuwa na mazungumzo haya. You must. Lazima. You must take this. Lazima uchukue hii. Living water from me. Maji haya ya uzima wa uhai toka kwangu. That is the only way you will make it. But look at what happened. Hiyo ndio njia pekee utafanikiwa, lakini tazame tena. Look at what happens here. Tazama kinachofanyika hapa. The woman said. Yule mwanamke. Verse 25, right? Mstari wa 25. The woman said, I know that Messiah called Christ is coming. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo. When he comes, he will explain everything to us. Naye atakapokuja, yeye atatufunulia mambo yote. Because finally her sin was exposed. Maana hatimaye dhambi yake iliwekwa wazi. Then Jesus declared. Kisha Yesu akamwambia, I who speak to you, I am he. Mimi niye nayesema nawe ndiye. Listen to this. Sikiza haya. I like him from there. Napenda hapo. Mbele huku. Napenda hapo mbele. Verse 27. Mstari wa 27. Just then his disciples returned and were surprised to find him talking with a woman. Mara hiyo wakaja wanafunzi wake wakastaajabu kwa sababu alikuwa akisema na mwanamke. But no one asked, what do you want? Or why are you talking with her? Lakini hakuna aliyeuliza, unataka nini au mbona unaongea na yeye? Then leaving her water jar. Then leaving her water jar. Basi akiuacha mtungi wake. The woman went back to town. Yule mwanamke akaenda zake mjini. And said to the people. Akawaambia watu. Come see a man. Njoni mtazame mtu. Who told me everything I ever did. Aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Could this be the Christ? Je, huyu ndiye Kristo? They came out of the town. Basi wakatoka mjini. And made their way towards him. Wakamwendea yeye. Meanwhile his disciples urged him. Rabbi, eat something. Huko
Lakini ule kitu. But he said unto them, Bali akawaambia, I have food to eat that you know nothing about. Mimi ninacho chakula msichokijua ninyi. In other words, I have food to eat that you know not. Kwa maneno mengine, ninacho chakula cha kukula ambacho hamkijui. Verse 33. Mstari wa 33. Then his disciples say to each other. Basi wanafunzi wake wakasemezana. Could someone have brought him food? Je, have brought him food? Je, mtu amemletea chakula? My food, Jesus said. Yesu akawaambia, chakula changu. Is to do the will of him who sent me. Ndicho hiki, ni atende mapenzi yake aliyenituma. And to finish his work. Na nikaimalize kazi yake. Do you not say? Je, hamsemi ninyi? 4 months more in the harvest. Bado miezi minne ndipo yaja mavuno. I tell you an open Hallelujah. I tell you, open your eyes. Tazama, mimi nawaambieni, inueni macho yenu. And look at the fields. Muyatazame mashamba. They are ripe for harvest. Yakuwa yamekwisha kuwa meupe kukuwa tayari kwa mavuno. Even now. Hata sasa. The reaper draws his wages. Yeye avunaye upokea mshahara. Even now. Na hata sasa. He harvests the crop for eternal life. Na kukusanya matunda kwa uzima wa milele. So that the sower and the reaper. Ili yeye apandaye na yeye avunaye. May be glad together. Wapate kufurahi pamoja. That's saying. Kwa maana. That's the saying. Hapa ndipo kusema neno hili. One sows. Mmoja upanda. And another reaps. Akavuna mwingine. That's saying it's true. Huo usemi ni wa kweli. I sent you to reap. Mimi naliwatuma mjavune. What you have not what you have not worked for. Yale msio yataabikia. Others have done the hard work. Wengine walitaabikia. And you have reaped the benefits of their labor. Nanyi mmeingia katika tabu yao kuivuna. Hallelujah. Hallelujah. When she discovered. Wakati aligundua. The power. Nguvu. In the living water. Katika maji ya hai yaliyo uzima. That the Lord Jesus was talking about. Ambayo Bwana Yesu alikuwa kinena kuyahusu. She abandoned her pot there. Aliwachana na mtungi wake hapo hapo. It was not important anymore. Haikuwa ya muhimu tena. Taking. Kuteka. Taking kuchota. Kuchota. Taking. Kuchota. Kuchota tu. Kuchota tu. Na kuendelea kuchota. Na kuendelea kuchota. Na kesho bado ana kiu. Na kesho bado anaona kiu. Lakini wakati aligundua. Lakini wakati aligundua. The depth. Uzito. The truth. Ukweli. Of the living water. Wa maji ya uzima ya uhai. She abandoned prosperity. Aliwachana na ufanisi. Aliwachia hapo. Aliwachia papo hapo. And she went back home. Na akarudi nyumbani. Revival. Uvivia. Revival. Uvivia. Revival. Uvivia. Revival. Uvivia. And everybody received the Lord. Na kila mtu alipokea Bwana. Repent. Tubuni. And turn away from sin. Na ugeuke kutoka kwa dhambi. That type of gospel. Aina hiyo ya injili. Can save a nation. Inaweza kuliokoa taifa. That type of gospel. Hiyo aina ya injili. Can save a soul. Inaweza kuiokoa nafsi. That type of gospel. Aina hiyo ya injili. Can easily set the world on fire. Kwa haraka sana inaweza kuiteketeza dunia yote kwa moto. On a global revival. Kwa uvivia wa kimataifa. Repent. Tubuni. And turn away from sin. Na geuke kutoka kwa dhambi. Then come forth. Then kisha itokeze. The true vessels. Vyombo vya kweli. To the latter anointing. Vya upako wa nyakati za mwisho. Even this church of Christ of today. Hata ili kanisa la Kristo la hivi sasa. Today she will discover. Siku ile litakapo tambua. The treasure. Hazina. Of this water.
ya maji haya, living waters, maji haya ya uzima, that he has sent me all over the world, kwamba amenituma kote kote duniani, to announce, kuitangaza, that look, kwamba tazama, before the wedding rings were presented, kabla ya pete za arusi kupeanwa, in that vision, katika haya maono, he first opened heaven, kwanza alifungua bingu, and I saw the glory come, na nikaona utukufu ukishuka, look, tazama, when I went to Kakamega, wakati nipenda Kakamega, he opened heaven, alifungua bingu, and I saw the glory come, na nikaona utukufu ukija, look, tazama, when he showed me the look of God, aliponionyesha saa ya Mungu, he first opened heaven, kwanza alifungua bingu, and the glory came, na utukufu ukaja, look, tazama, when he showed me the temple of God, wakati ananionyesha hekalu la Bwana, he first opened heaven, kwanza alifungua bingu, and the glory came, na utukufu ukaja, look, tazama, when he showed me the rapture of the dead, wakati alionyesha kufufuka kwa wafu, he first opened heaven, kwanza alifungua bingu, and the glory came, na utukufu ukaja, look, tazama, when he presented John the Baptist, wakati alipomleta Yohana Mbatizaji, he first opened heaven, kwanza alifungua bingu, and the glory came, na utukufu ukaja, this glory of the Lord, oh, utukufu wa Bwana, this latter rain, hii mvua ya nyakati za mwisho, when today's church, wakati kanisa la hivi sasa, we discover the treasure therein, nitagundua hazina iliyomo ndani yake, she will abandon her pots, nitawachana na mitungi yake, and she will now go out, na sasa litaondoka kwenda nje, full of eternal life, likiwa limejaa uzima wa milele, and bringing revival, na kuleta uvivio, and telling them, na kuambia, about this man I met, kuhusu huyo mtu niliyekutana na yeye, the Jesus of Nazareth, Yesu wa Nazareti, the Messiah, Masihi, the King, Mfalme, the Lord, Bwana, Redeemer, Mkombozi, friend, Mrafiki, the living waters, maji ya uzima, the living bread, mkate ulio hai, the living stone, jiwe lililo hai, the living word, neno lililo hai, the Son of God, mwana wa Mungu, the Son of Man, mwana wa Adamu, the Messiah, Masihi, the Darling of Heaven, kipenzi cha mbinguni, King of Kings, mfalme wa wafalme, Lord of Lords, mwana wa mafalme. When the church will find her, wakati kanisa litakalompata, in this hour, katika hii saa, revival, uvivio, sixth hour, saa ya saa sita, and you are continuing to fetch, na unaendelea kuchota, what are you fetching, unachota nini? No more fetching turbid water. Hakuna tena kuchota maji yaliyochanika machafu. No more fetching dead water. Hakuna tena kuchota maji yaliyokufa. We know. Tajua. That the truth, ya kwamba ukweli, sets the church free. Unaliweka kanisa huru. And the truth tells us, na ukweli unatuambia, that when the first seal was broken, ya kwamba wakati muhuri wa kwanza ulipofunguliwa, the crown he has, taji aliyo nayo, the white horse is sitting on, yule farasi mweupe ambaye amempanda, but he has a bow, lakini ana uta, he wants to look like somebody, anataka afanane na mtu, but we will not accept, lakini hatutakubali, we will tell him, tutamwambia, you are not the Messiah, wewe sio Masihi, you are not the Jesus of Nazareth, wewe sio Yesu wa Nazareti, you are not the Lord, wewe sio Bwana, you are not the King, wewe sio Mfalme, and we will choose, na tutachagua, the Jesus of Nazareth, Yesu wa Nazareti, the Messiah, Masihi, because he said, kwa sababu alisema, many will come, wengi watakuja, saying, look, I am the Christ, wakisema tazama mimi ndiye Kristo, and then you will ask, alafu tauliza, if you are the Christ, kama wewe ndiwe Kristo, where is your sword, uwapi upanga wako, why are you carrying the bow, ni kwa nini umebeba uta, and piercing our hearts with sharp arrows, na unachoma mioyo yetu kwa uta ulio mkali, riding out as a conqueror, ukienenda kama mshindi, bent on conquest, anataka kushinda pekee, arrows, na irusha mishale, piercing
piercing the hearts. Akichoma mioyo. With prosperity. Na ufanishe. Now we know. Sasa tunajua. We must abandon our pots at this well. Lazima tuwache mitungi yetu katika hichi kisima. Time is over. Wakati umekwisha. Because kwa sababu we have been told. Tumeambiwa. The Father is now seeking worshippers. Baba sasa anawatafuta waabuduo. Those who can worship him. Wale wanaoweza kumwabudu. In the spirit. Katika roho. And in the truth. Na kwa kweli. Precious people. Watu wa thamani. I wish Ukraine can hear this. Laiti Ukraine wangelisikia haya. I wish Washington can hear this. Laiti Washington wangelisikia haya. I know right now they are listening through the internet. Najua sasa hivi wanasikiza kupitia kwa internet. Normally from Israel, Thailand, Cyprus, where? Washington, Ukraine, Russia, everybody listens. Kwa kawaida tokea Israeli, Thailand, Ukraine. Russia, Washington, New Jersey, everybody. Washington, New Jersey, kila mtu. Wherever you are listening by internet. Popote unaposikiza pitia mtandao. For a long time. Kwa muda mrefu. We have fished at this well. Tumechota katika hichi kisima. But the water at this well. Lakini maji katika hichi kisima. Lost its life. Ilipoteza uzima wake. So we have been drinking dead water. Kwa hivyo tumekuwa tukinywa maji yaliyokufa. But today. Lakini leo. The Lord is telling us. Bwana anatuambia. That the fountains of living water. Ya kwamba chemichemi ya maji iliyo hai. In the kingdom of God. Katika ufalme wa Mungu. They are ready to release. Iko tayari kuachilia. The living waters. Maji ya uzima wa milele. That are bubbling up with life. Ambaye yanabubujika na uzima. And a bubujika, bubujika is a good word. Bubbling up with life. Inabubujika kwa uzima. Let us abandon our pots here. Wacha tu wacha mitungi yetu hapa. Because not anymore. Maana sio tena. Is it a physical vessel? Sio chombo cha kiasilia tena. But this spiritual vessel. Kwamba hichi chombo cha kiroho. Let us fill this and go to the town. Wacha tujaze hiki na twende mjini. And our hearts. Na mioyo yetu. They will bubble up. Itabubujika. With springs of living waters. Na maji ya chemchemi ya uzima wa milele. And the whole town. Na mji yote. Will follow us. The Jesus of Nazareth. Yesu wa Nazareti. Precious people. Watu wa thamani. Time is over. Wakati umekwisha. Puerto Plata. Puerto Plata. Repent. Tubuni. And turn away from sin. Na mugeuke kutoka kwa dhambi. Santiago. Santiago. Repent. Tubuni. And turn away from sin. Na mugeuke kutoka kwa dhambi. Igwe. Igwe. Repent. Tubuni. And turn away from sin. Na mugeuke kutoka kwa dhambi. This gospel. Hii injili. Of the kingdom of God. Ya ufalme wa Mungu. Can deliver a nation. Inaweza kulikomboa taifa. Can save a people. Inaweza kuokoa watu. Can save a people, a jamii, a society. Inaweza kuokoa watu, jamii, jumuiya. Shaking. Kuchota. Shaking. Kutingiza. Every building was violently shaking. Kila jengo lilikuwa likitingika kwa fucho. I saw on CNN. Niliona kupitia kwa runinga ya CNN. They ran for their lives. Walikimbilia usalama maisha yao. In Santo Domingo. Kule Santo Domingo. The capital city of Dominican Republic. Mji mkuu wa Jamhuri ya Dominicana. But not one leg was broken. Lakini hakuna hata mguu mmoja uliovunjika. This gospel. Hii injili.
can save a nation. Inaweza kuiokoa taifa. Everywhere I went, kote nalipoenda, they came running the way you ran today. Walikuja wakikimbia jinsi mlivyokimbia hivi leo. Is God blind? Je, Mungu ni kipofu? Does it see you running? Je, si amewaona mkikimbia? I'm telling you. Nawaambieni. Even if an earthquake came to Kenya, hata kama tetemeko la ardhi lingeijia Kenya, you will be protected. Mutalindwa. Has operated without a leader. Limetenda kazi pasipo na kiongozi. Without a head. Bila kichwa. Everything that came. Kila kitu became her head. Kila kitu kilichokuja kilikuwa kiongozi ama kichwa chake. But today. Lakini leo. You have to find out. Itabidi muulizie. Who is the head of the church? Ni nani aliye kichwa wa kanisa? The false prophets. Manabii wa uongo. They are not the head of the church. Hao sio kichwa cha kanisa. The false apostles. Mitume wa uongo. They are not the head of the church. Hao sio kichwa cha kanisa. Let us abandon our pots here. Wacha tuache mitungi yetu hapa. Let go back to ground. Na turudi mchini. That we may bring them back. Ya kwamba tukaweze kuwarejesha. Back to Jesus. Kuwarejesha kwa Yesu. Wakati wa abuduo halisi wa kweli. Musimame lakini mchunge musigonge kichwa hapo. Musimame lakini mchunge musigonge vichwa vyenu hapo juu. Pole musigonge vichwa juu. Pole musigonge juu kichwa kwenye paa. Mama mchunge wewe mama. Don't knock your head my son. Usigonge kichwa chako mwanangu. Time has come. Wakati umefika. When the church, wakati kanisa, must confess her sins, lazima likiri dhambi zake, and say, na kusema, the truth is, ukweli ni kwamba, that I have not had a husband, kwamba sijakuwa na mume, for a long time, kwa muda mrefu, time has come, wakati umefika. When the bride, wakati ambapo bi harusi, must now recognize, lazima sasa atambue, the groom, bwana harusi, and prepare for him, na kujiandaa kwa ajili yake. Fetching, kuchota, fetching, kuchota. In the sixth hour. Katika saa ya saa sita. Hiding like this. Akijificha hivi. Waiting if nobody is in the well. Likingojea kwamba kama hakuna mtu kwenye kisima. Do you think? Je, unafikiri? That Jesus had not seen her before he started the journey. Kwamba Yesu hakukuwa amemuona kabla aanze safari. He had seen her. Alikuwa amemuona. And he knew she was coming at the sixth hour. Na alijua anakuja kwa saa sita hiyo. The Pentecost church. Kanisa la Pentecoste. He saw her.
Niliona. Jesus saw her. Yesu aliniona. She fetched in the morning. Niliteka asubuhi. She fetched her clean water in the morning. Niliteka maji yake masafi asubuhi. After that, baada ya hapo, the turbidity, ile kuchanganyika, of prosperity, wa ufanishi, spoiled up the water, ukaharibu maji. And now you have come, na sasa mmekuja, at the sixth hour, kwa saa ya saa sita, and you are checking, na mnachota, those Pentecost people are there, hao kina Pentecost wa kina Petero wako. And if they are not there now, you come to fetch. Na kama hawako, sasa mnakuja kuteka. And you say, anything goes, whatever I get, water is water. Na unasema chochote tu nitachukua, maji ni maji. Let me just take. Wacha nichukue tu. He watched the first church. Alilitazama kanisa la kwanza. Fetching the clean water. Likichota maji masafi. And they testified Jesus. Na walishuhudia Yesu. They preached Jesus. Walimuhubiri Yesu. They lived Jesus. Waliishi Yesu. They ate Jesus. Walikula Yesu. They delivered Jesus as a sermon. Walipeana Yesu kwenye ujumbe. When they went to sleep, wakati walienda kulala, they dreamt Jesus. Walimuota Yesu. When they woke up, wakati waliamuka, they woke up Jesus. Waliamuka Yesu. And when they died, na wakati walikufa, they died Jesus. He saw them. Aliwaona. He saw the first church. Aliona kanisa la kwanza. Fetching clean water. Likichota maji masafi. At Pentecost. Katika Pentecost. Water that was full of life. Maji yaliyokuwa yamejawa uhai ya uzima. Then he saw. Kisha akaona. The latter church. Kanisa la nyakati za mwisho. Peeping and checking. Likichungulia na kuangalia. He said, I know when she's going there to chota, to fetch that dirty water. Akasema, ninajua ni lini atakapoenda pale kuyachota hayo maji machafu. I must pass through here. Lazima nipitie hapa. Because I must meet her. Kwa sababu lazima nikutane naye. From the fountains of living water. Kutoka kwa michani ya maji iliyo hai. I will not let this. Sitaachilia hii. I will not accept this. Sitakubali hii. I am going to pass here. Ninaenda kupita hapa. And he told the disciples, stay out of this. Nakaambia wanafunzi kaa kando na haya. I want to have a serious conversation. Nataka niwe na mazungumzo ambayo yanakumaanisha sana. Then he said, hey. Kisha akasema, hey. Can you get me a drink? Je, unaweza kunipa kinywaji? Time has come. Wakati umefika. For the latter anointing of the Lord. Wa upako wa nyakati za mwisho wa Bwana. To outpour into the church. Kumiminikwa katika kanisa. To remove the falsehood from the church. Kuondoa uongo na udanganyifu kwa kanisa. Restore the truth in the church. Kurejesha ukweli katika kanisa. That the gospel of the kingdom. Ya kwamba injili ya ufalme. Not the gospel of prosperity. Sio injili ya ufanisi. But the gospel of the kingdom. Bali injili ya ufalme. Seek ye first the kingdom. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Of God Almighty. Wa Mungu mkuu mwenyezi. And his righteousness. Na haki yake. And his holiness. Na utakatifu wake. And everything else will be later. Na vitu vingine vyote vitakuja baadaye. Will be flooded unto you. Utafurikishwa. But first. Lakini kwanza. Time has now come. Wakati sasa umefika. That this gospel of the kingdom. Ambao injili hii ya ufalme. May be preached. Ihubiriwe. To the four ends of the earth. Kwa miisho minne ya dunia. This is the hour. Hii ndio saa. For you. Kwako wewe. To abandon your vessels of prosperity. Kuachana na vyombo vyenyu vya ufanisi. In which you have been fetching. Ambayo kati yake mmekuwa mkichotea. When you will hear about
this living water. Wakati utasikia kuhusu haya maji yaliyo hai. The spirit of the living God. Roho wa Mungu aliye hai. You will abandon those vessels. Utawachana na hivyo vyombo. And go back to town. Na kurudi mjini. Listen to me. Nisikize. I must leave in 1 minute or two. Lazima niondoke kwa dakika moja au mbili zijazo. If you know, kama unajua, that for some time now, ya kwamba kwa muda sasa, you have had no leader over your spiritual life. Haujakuwa na kiongozi juu ya maisha yako ya kiroho. Anything and everything can rule you. Kitu chochote na chochote kinaweza kukutawala. If that is you, kama huyo ni wewe, teaching, kuchota, teaching, ukichota dead water, maji mafu, the moment has now come. Wakati sasa umefika. And it is here. Na uu hapa. If you want to receive him, kama unataka kumpokea, and confess, na kukiri, all the other husbands, waume wengine wote wote, that have reigned over your life, ambao wametawala juu ya maisha yako, that you may return to Jesus, ya kwamba upate kumrudia Yesu, as the head of the church, awe kichwa cha kanisa. And you are the church. Na wewe ndiye kanisa. Lift up your hand and pray this prayer. Inua mikono yako juu omba ombi hili. I see thousands of people. Ninaona maelfu ya watu. Let us first clap to the Lord. Kwanza acha tumpigie Bwana makofi. Lift up your hands then. Inua mikono yenu basi. And repeat very loud in two languages. Kisha rudia kwa sauti kubwa kabisa katika lugha mbili. Say, Mighty Jesus. Mighty Jesus. Sema Yesu mkuu. Yesu mkuu. For a long time now. For a long time now. Kwa muda mrefu sasa. Kwa muda mrefu sasa. I have been fetching water. Nimekuwa nikichota maji. Nimekuwa nikichota maji. From this well. From this well. Kutoka kwa hichi kisima. Kutoka kwa hichi kisima. But today. But today. Lakini leo. Lakini leo. I have discovered. I have discovered. Nimegundua. Nimegundua. That this water. That this water. Maji ya uzima. And I